Mchuano wa chapa dimba msimu wa nne unatarajiwa kuanza hapo kesho magharibi mwa Kenya, huku timu 411 kutoka maeneo ya Kakamega, Busia, Vihiga na Bungoma zikitarajiwa kushiriki. As ago we introduced chapa dimba to help nurture and grow football talent at the grassroots level. We are the biggest supporter of community, and football is a big passion point for communities in Kenya. This is a national grassroots football tournament for young people between the ages 16 and 20. I want to say again that we are training coaches, many coaches as part of chapa dimba. We are training referees in this journey, and we are also picking the best players who will take part in our under 18 and under 20 as part of chapa dimba. So this is a real dream. Na kwa watazamaji wetu wa KTN Home, tunaomba muungane nasi kwenye KTN News kwa taarifa zaidi.